Salam alaikum wa kumorim do amay dunya kamil wa kumorim do honda nina hon wonze salam alaikum hakado abili rem parani wantasi lani on fumdaru mwezi monti ya ho mwezi wa minimum rinjerim mone seri ni anirim nanulieni rim benulieni nonono hadisi za kaza hundaye ekomini ikawa zihundu ekomini zihadisi hizo lazima ritoe mabibu buhari ritoeze malentendu wangon tipia wajue shatonga raringaze mezuri razireni dokaya ngasina na muda wangu wa si huza waza aurambe mwezi deja riparwa ne sirkali riparwa ne maze fuhatu wende warelesheya areteka o wairenge ya husu zemfizi huzi wao shindo sha volovolo ni shindo shambani warini kai arete hiyo warone sae namna wanzozi nguwezo tuanziani lazima mwa hivenza sisi de komini sindo wenyeze nguwe hizo ya voli renge hawaumbisa hazina mbana wanzozi kenziani ya arete kita kana nguwezi nchi ibalia yokaya wanduwa hezenfi mwenda wa kensi hokala weni muda wa mwezi justi netu mukami hasibabu hindini hasibabu no wade wa kolera ulovan tiju utinzao chero ikao utoa roho tso chashi wenji ware mwa wende ule mwa hospitali ebenge wafikiri watundu hautundi wa kufanya volovolo na shindo shambwani abo warenge ebe initiative yokange bidio wazie eshindo shahusu mfi na utambazaze kudine uvundo wa heze fiula justi ndo hamwe tumukami warini ke arete hiyo waramba jirite njiani rija ripara wananyasi ripare makinya wa hatu walu harumu mjiwa ezi kami roalo wa shindoni shambwani roalo wa shindo shaju roalo wa kafe dupor roalo hamwe zitwa zambwa za huo mji hatu walo chonchoroni hamwe mji riwapara rija riwelesheya izo rambilo riwaonesa ya retirane ratolewayo kabati mzima harumao ya jonesa yabo kaka na huja ya fanyihasi kabati mzima ya rambia yabo kaka jakubali shason wanti pia warikubalia warulite na waripoze ya kondisyo warambio kaya riwahentize shambrofrati gamjuwao ze ani ze deploye maza mwanye za shambrofrati warambia riwahentize isi rifanya isima rishifanya wakati na uongo warambia riwafangie simtan kila maji rifanya warambia tena ukari wafangile mishana riwafangile ya mishana miili ngeo yao ngeo operasyoneli ngeo yao abunga dido mwagam rifangile mala hokanti riamba rifangile nga dungu fangile ya nikabastabu rende rirenge za nyumbato lirakara rifanya heze brochet ya kahula ngabo ze kontinari zilo ula zonti pia izo pia nizo halaliza hao riudi ndari kaza na shapito izo pia nizo halaliza hao sha ompolezo yabo vora sara deployeze mwenye zo zonti pia radataze mali zo zonti pia ikaunga mwestime danwe 4 milyon ya rumishi ya mwazi hazi zo zonti pia holataze mali zo zonti pia sha wanadamu wao wa shindo shambwani wakubali waja wa kafe diporo wakubali waja owa volo volo no waheze zitwa zambwa wafanya mnagiru kwa tuhuja sha yote ile shatongeza raenje hamaze problem sha problem ni jamaa wamba kwa tuhuja owa volo volo amfikirie na kati wa mbilo kaya e nyumba inu mimi ti wajirisa minde mwenye nyumba ti wajirisa sababu mwezi unu kuna utoka hamwe nyumba bende nyumba hamwe mwanzo nirengeze yaweka kuti d'accord yo kaya nende wede wakenso wana habaya na wanda mudu na uhenzi we ubakisha uda uniha hata wakati uja umhula uja kurudi urejea mwa ila nyumba yotinde hele wazidza hatu wafanya shwa zidza hatu oli ho kaya wamba kwa tusi hama magawasheba wajo ufayi kama sita rikubali ya mundu rejea hili haka anzi hata wakati mwakaziziwe tumuhisa mrejea mwa zazanyu wakari wambiyabu wambio kaze meza zanyu izongizo yabu kati na hata problemu ngarjo matiza ni njua na mjozi hunda sha
en fin du compte, ils vont aller faire un complot. Il y a Mahadisi, mais ils vont faire. Mionanomi, ils vont faire. Haujawa pour un chef. Haujawa deye. Haujawa la pise, darajai kao. Darajai kao, yoke, jusani hiyo. Haukaban wahama la pizo. Wahiamnulei hakiyahe. Wahiamnulei haja kwe mwisheo. Erenge batu sisi komin. Renge initiative. Ya wakatro setro, ridele si haku. Rileje za haku. Wanduhaina mnungwa mwizu ya nzao. Yede emeri wa hatu na sire daza. Etro inu ibidi rifanya reaksyo. Ijoka tarehi, ijoka ya mfano. Wa reaksyo amadazi. Kabati mbiyatua ne video. Ya wakaimera moroni. Emira wahi kapital. Hosubuti ya rengwa mfi ya rihwa. Wetwa juu. Ya rengwa mfi ya tulahu hanywanyi. Ya rudi nungenazibu ekao. Kazitizo hamba atingwenyi. Vaturi renge initiative. Relicensiye. Rifanya licensma. Ya uzi ya hazi. Katu ya wandu watana. Riwazia hazi. Kwa na ujofanya hazi. Harumeshi hindo, shavulu volo, wanduwa shewararu na anduwa umewaini. Riwazia hazi. Riwazia hazi hizo, shati bahi. Rirudi tena ritia inisiativu za sanziani, minhu mashitaka. Kaunga kyo shitaki. Rawanduanu, rawakawa wemili ya wafangeze nogo zinu, ya waze katekizo zinji la imajunalisti wakayabore, pia wawo wajua unjiha mai mashitaka yanu, hautahari juwe, eze nogo zinji la lehu vi hata makawasuri daraja, ya uzingara, ye mhuwa humjiwa moroni, mdo mpuwa hamandu wapuwao fi. Riruli roha ya wa tena, sharijari hundu tena, ukaya karijawa hii hata raso mazilu, hunda holi, sha rihundu ngabo mi anigabo ma buhuri za misohe ya hoju hakabanu lewe ya rindu wazinuwa ifata maudu fatahu kana kukaban dahari maudu mandange juu hisa ngujoroha yu gujam dawe sha yu tamisha mnumbabi yu sikitisha ekamna ono dhamana bahira abo dhamana mahunu njini dhamana wa dawla ikawo kukana dhamana jana ngawe na dhamana leo maudu mdu dhamana tujuru ejazinuzi mdu dhamana nyumo kujajwa kondamne, kujajwa ushemeneza, wamba hizo kazirendo. Baza, yoti limiti ya urenga. Sha, ilamerimu rafanyeza za rilavimu, rafanya kwe kondamne nasi ya hatu usisi ilameri, mwenigo kondamne ilameri, mwenigo kondamne eportoparola ilameri, baha mba makadima, ya ukayabala, wanuwa tulao shindoni, jau. Sile na mnenye. Ya wuhu fanyo ukaya, wewe huonea diva, sha kujaonea arema. Abu funye maso na abu akumori, wa uvamu, wa uhashiri, wa unaweza mwazijiri wa mwazi. Ebe nge toka anza renge inisiativu wa mwazi. Uke handani. Karina ujo uvamu nafasi, toka mwazi. Aba ha, ya komee meri hatute. Ekaye dhoma na wasirkal, ekaka na dhoma na vamu, ekaye mru individual, ekaye mru nempoto ki, na jiangali yerangu, ya jitunde ngea rilongoze namna ya tulavimu. Nga si pre ya heze kritiki zonti pia, unulameri, karijaharaya. Sha ze kritiki, nazike kritiki za konstruitifu. Nduna kritike la meri, haukonstruize namna yokaya leo, yari some. Yari saidi ya fikra. Sha kuna ujua uje unyu, wamego kritike la meri, unjie mduhongu woni ulu mpua, mkengo juheba. Kaina ukiretu hivyo. Yoe, epoku yoe serevolu. Kahunji ya mduhongu woni, unlameri, wojo hunda mduhungu unlameri bahe, ya unji hongu woni. Yone namna zinagozi joka ya baha, karati mdujo shangaza mdu, hamwa nsi hatu, au hamwe kapitali hatu, alakuli hatu. Yemengele omu, msasanya fatahu vanu, ukakweli kweli leo, wanadamu wanti pia washemeza, waone video ina. Washemeza. Waona tenu kwa za jiru. Shaije leo. Waundihe wangu. Ike waje wadu kondamne. Izo sisi rareponde. Chapa aja kondamne. Zila sisi rarembo. Riudiri fanya apeli vangu. Ya he sempea. Sempea.
ije wakati ya ura jito no mama dazini paske manu eshari yangi shu yavo na joru mishiha shedea eshari yangi joru mishiha ukaya ije wakati ya siurenga inisiativu sempeya mlala jem siwuha na nyinga mwanao majonalisti ikawo wa depase weze limiti za tulavini esa ndikahi majonalisti ngio leho mwanamsho hatu e mwanamsho hatu presidenti wa he sindika hema journalisti hazi hao ngoifange hili ya lavimu sisi lavimu hali kuinterpele halisi hiyo lavimu hali kuinterpele halisi hiyo au kaya amfikiri faiza ije wakati wakai midi ure zitu wangu hae sindika hema journalisti nungu wama dazila kejabili ke sisi reponde rangu nye uzi yu uzi lise chaika ubilike nungu wama dazinu ike mzi interpele mbawi au kale wakaiti haki wakai journalisti ya renge mikro yende ya kazize mundu nga uhuri ya urongo wa izoko ni shango na limiti. Ngona limiti, ikawo nyinyi majonalisti nga mzijuwao, esendika majonalisti nga zijuwao, esempe yangu wa zijuwao. Nga we limiti. Leweka nino ya hamba majonalisti, ze limiti zi depase, za handa zi tiye mbelba, lau zi tiye mpolo, lau zi tiye mdafana mwenzi, au zi puwe mdu sheo. Na mwenzi, zuka zijamerite journalisti, mela kuihari. Ewenge sisi nga parao, et syndicat est ma journaliste, ou quand on dit réaction, ou quand si singa prépare les réactions, ils arrêtent. La vie réagisse, et on a le moment venu, chaque quand on parle à ma journaliste, il va, dans le syndicat est ma journaliste, on joue au camp, on va jouer aux réactions, mais on joue jamais la mairie à Moroni, il fait un autre sur la vie. Ou quand on joue au kaya, on prend un micro, et il y a quasi des mounes. Il y a d'autres mounes, il y a un jeu de mounes, il y a un jeu de cadre. Ya he hoda yaki ya njia makadri ya malapizo na upuwa mnusheo na njia hata hamwe famina mzaze na wanashwa mnu ya dote ziza mnu ya mila amfikiri yondu wakati ya bidi riwone sendika ima journalisti riwone sempea yone zi haziza mhansi miyavo isho ni shasongeza mnu mabamani ewegi yako rikamu interpeleni mwanamisho wangu mwanzani wangu faiza kawo si ujulani haku rikamu interpeleni ukaya yone zi haziza hanyu za mlazimu ni mtunde majonalisti uhanyu walo mwanziani, mtunde zi hazifanishi haone majonalisti, mjue ufanywe hazi heli ya lazimu, ne ufanywe hazi kaonge begeo ngendao na mnatulazimu. Na uone sate na ukaya, wakatilo no unu, risa uandu watanu wao, rive hazibaru wa homijini hao, rive hazibaru wa hamini raya hao, rive she mazefu wa mji, ne niraya wa huandu wa wakawaneshi, rive hahamaye gendarmerie ne police nationale hawone esas instances dont ipi yako wanduwao kwa na ujua ufanyi hazi hamwe ishiilo shabono kwa lutele hawka vanu wafanshi hawa ujabari wenda mno hawka haruma hoka ya wakaudea emera moroni nilameri shawa ulitse na wanjia uwadazahatu wa shilo shambwani wakau wapuwa zehoso nino sisavonsi hawa hizo ikanga mwangu ikawongwa kubaliyo ngu aksepte ondo kwa manda hizo. Wadone sama nukaya hamaze kritikiza wadone so kaya vanunga po namna ya uvira wanuwa rashe problemito tida inu. Sisi nga rona ukaya kainau kirimdo ahime ya lirema nkado mili. Ya rema mili havenza. Havo lirema nge mdori nile. E ujorema sato joliva. Yo hila alhamda. Zonzo habari laka mparanyi nyi majonalisti vanu. Jirema nese nukaya zendongo zinu zindongo za tuanziani. Nye sirkali, zijari ni kiwazo sila meri, zitanzia ni hau wasto, eshindongisho ya mungashendawe heli ya lavimu, wakantia wakabati ya hafa, kabati ulo mwade, wanduwa huzao ataba hao iho, wanduwa huzao kadumilindaru, raijaka uhuzu kadonzima wabahanu wakaya. Shaiba kishokaya, inu hinkdi, unupe uwarohoni, na wananya sivao, wahimama bavuni, waremekoti baba la fatahu hadeziwa, maskini mnungu duwazo kama leo fatahu maududawe jana fatahu waka depite leo nge mera wa humji wa moroni leo nge direktor generali wa heheji na umra maudu ngejo kiri ujo regeze plase zina ngejo kiri hundu alinziro hana zinu fatahu za mhundu leo inda ila sedi mamecheki ya kaurambi ya buwa komore uka mnungu kado somesa utofu adabu hula wanzo wende maudu hendenga wa raisi mungundu wa nwa sopada guna hana wa mwendo kama yone babi watu kandarji mwishirizi zeni
et quand il y a une question, comme je vous dis, ça fait, c'est une charrière qui va nous la caser. Rimbe nous yeni, ils ont besoin de zavira, rimonese ni ukaya, jinsi no weka wela meringa sinaba tambu ya hayo, wala tena, zinu no weka wo, wami lwa mwezi mzima, ya wo juste lwa mwezi wabahi, awe mdu ya wano kangu fayo brate feri, ujoka wa prisi kadejo lejeza hata leka nzima, kadejo kubali brate feri sisi. Paran. Est-ce que mtangazaji ya dubonzi ya ni ya parisi hazi ya henge jendao? Kijaka ahaku ya ifanyi. Vakaanzi ya hinduwa uzestime uka kaubidia zifanyi. Tulo tuka ya pa se ya mikro ya rengi ya zihabari za hizi. Le suala li juji funga tana na hilo. Kuli huo umwane soka ya musamu rengi azma yoka ya takriban wambu wa zazi wata. Mwasuspondi harumwezi hazi hau volo volo. Inu hamuda hau jahari wa mandu huri. Eh, merhaba. O paluwa ya suspansion inu definitif. Indefinitif, njaba kwa na urejei. Sharai ni sisi nga sivamu, yu definitif. Ewa, d'accord. Harumwe ya regime hanyu, yu definitif. Regime hanyu, yu definitif. D'accord. Njone mbaga ya mwandu. E abilo paluwa ma journalisti. Paluwa ma journalisti, ndo kayawa nu hama uzamba hapo, kai kamlo wabadie mikroha sonzi ya ni, nungu jofange hazi ya, mzokwe. Shai hazi ya mungu, yu na ilojiki. Oui, journaliste, mais de bonnes années, vous faites un peu de logique. Et la logique des choses, quand vous avez un micro, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez une limite. Et vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Oui, journaliste, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Ya demu. Nga suruka waparo andu wakavu wa... Nga fikiri hama, nga amini ukaya, wafanshi haa ya mandu, ya madamano dao wa hini. Wafanshi haa ya bini dao, ya miyararu dao tu. Nga amini uke mana watundi ya wari nilikuwa journalist. Emana mjomba suli hatundi hawe, emana bogosita tundi hawe, kwa journalist. Kabati journalist, emana lingini ili umara mpala ni majabanu, lokali mpala. Kama tuzo kwa vironzi ya ni, maundaze jere mwarenga, no? Shagam aminukaya haina hazi njone limiti haina hazi njone logiki ni ankili hena mnaabidi mnafanya hazi vanusi sirika huu wewe mwajeli ya mwanama halilu si promosyo maha si promosyo hazi mdokare baraka redunga na nangu maha minji na muda minji kuonota buzi njizai hazi vanu wenja wano waka uja wafangari ya juzi chazi hazi zimu huzani sahari ngorambu okaya pensengo yao Ortesengo yao, radio kazi, zila radio za aswi, za henti. Zinuka zaka ulojiri. Woka diferansi ya hema journalisti wa heze zinstansi hizo, eka wene wa babusa omu. Hauka wu babusa mru, wajue shatonga na hende uhamba amba. Shakena ukirujo ni kaze mikro, unambie ukangoni babuso, ululu na fiance. Uka eva la jawa tajawu, kena ukiri na mene. Yoka iti hamwe kadri ya hejunali ya jurnalizi. Yoro bando waka interpele sindika ima jurnalisti wangu, doka yoka iti hamwe, paske wangu wa informasyon, zabi di ima jurnalisti wazi hunde,
yavo iyo mungu ni mazee information za bidi ondozi mungu. Duka ngavo namna ya kuzisa ndo makestion, ngavo namna ya unjia zinogo zinu, watino kamdu hapuasheo au hadia. Shekaribu liya, omisaja jaungu, ekaribu liya namna yu, uka haina mnu ujobale mikro, yende baula mandu adeo la hende ya mkaziza. Taboma ulu ngandura ngami ya mwensi, uka ngandura jihunre, wakatika, ngandu wa sulidara jeka oo, ngejoka kawana uka reparasyon. Ngejoki riwa sulidara jeka oo, mnugu jojuro nzani huwa, ola arwa sono di hende ya mpwa shekitu. Na yotu weza, inavalea ya togizando, dawe jurnalisti ula wakazamiko. Hakawa ishiye mno yani saupua, ibidu ziwambia, nariziewa. Ja wakati mjiko mimi ziona nyi mzifanya. Nariziewa. Karabi, samahali, baje kaujaba mjia ule mnru. Sika ujo joe leze mahoza uu, leze problemu ulo nisu. Shahoka uje uzingare mnru vanu, huishiye ata memu tika urongo vanu. Si vumbu wa mavamana, shanja vumbu wa zina na mnru ni kwa mdosheo. Nja vize mnru ni kwa mdosheo. Kwa sike nga mjuo, ehazia mga mjuo ni miti. Ehari. Chanje jojo ujabani njena mbebala haliluha sisi haheza na rata yoti lena mnehazi ya bini fanshi. Eki hazi. Ebingi ya mpadwe majonalisti haina mnufanyo hazi ngezwa mana mjitwa fanyao abunge bidio ya kere responsable mjitwa fanyao. Pasike kena ukiri. Eka we kwanze na meri. We kwanza prezidazani. Shai yo yonge yonge ani yonge yonge ngerejei wa mweru haa wewe journalisti. We kumanza wii sepaze mproblema. Nga we huria uke kanga mvoti uti mvoti. Sha wewe kuna ujweka we kwanze la meri, nga mwonoza la meri, ekangizo njema we kujuzitia. We kujuzifanya, sheka zijambi kwa njohendewa ya zitundu. Zabari hivi. Ekaze probo mungi zo njema, la meri wafanya nongo njema, ema journalisti wakuja paru wana wajua ritahe wajua baba. Au wajua ritahe wajua vite nongo njema hizo. Haliludini ya mwishelore kaurenge za magawesha iyo, we mwono mwano wako jabweja we fanya intervasi. Paske zila njema, ukawajua zitunda. Ya wakati wajujiri problemu, lazima ujuzitunde. Sha, ekazi janjema, zoza hela meriwa yoche, chekazi jambi gojo mbale kamera uje ubabu sewa ndo mbele mbe. Au, yoti idu ujibale suwa kulihali. Ekazi jaza mbiza heyezi, wakati uwa ndoweza wa wazi ankulie. Chekazi janjema za heyezi, juzi waka utolwa, humedi msedia ka utolwa mbe na mbuzi, njaisha majonalisti wa wako mape, wa uwa shashi. Shaikaba la humedi msediha kaharungwa antraveri ila na makalima wakihahi wala. Wa provokasyon wala. Hujoka wisha yafere. Pa! Joke tambazi. Ebege yoneze upando wa majonalista la kandari mwane seni. Ukaya sisi. Karitu vize. Wangu. Wala kapture ma majonalisti particulier. Shangari vizeo wonti pia. Ukaya ngeligio wake reform. Wake utundi. Rangwe sempea. Ujahamwe sendikai majonalisti. Ngebe wake utundi. Kwa hizeno gozinu, kwa keli miti ya ujurnalismu, ya ufanya hazi, ya ukangabo ujurnalisti kwa mdujwa hinda bahamu, hamilwe hazi, mabaha. Hazi na makalimayo, mtina usubuti, ni atia mwe pashiha. Haurespekte hazi ne pashiha. Ngabo pashi kwa hizo zikansi mafantomu za uhambambi, hizo tileza hatu, unu komora. Hizo hizo Faransa, hizo nga zambao, nga uhungu wa tutanao zengu, yotisa wanasi isimu, nakuli hali, nganzo wa keli miti. Ekango ufaransa nga mbawe zuanzao, na utulanaze nguwa wa kumuringwa yuhoku wa tuono kaya, zininga zirisa wa honga zimenya wenti, shango uhulangwa pula, izo za hao hiyo. Shas, nyinyi majonalisti mlo vame, mlo haruma SMPA, mlo haruma uwa niwa hea sindika, hea majonalisti, ya mbilo wake limiti. Wake kiasi, ya mwanadamu ya mrengani, ya duwe leze nongo, wake limiti na kiasi, nena mna, nanu wakati johundi hiyo kangezi, nunga ngazishao daraja, ibidike video hiyo mkupe. Au mwitowo mwane sokaya ila erora wakazi na wazia kitakwa birizi viti. Shati ulunga mwende hata mwende mwekisite wakaya mpaka na sondezi wa na sondezi. Ah, no. Kamemu. Okay, parahaba fanyao. Hivenge hata mpaka nda hawa, hivenge hawa toka hanzari rimoneseni. Zeno wazari munda, rimoneseni tena ukaya. Hauziae konfransi hivu, rimoneseni ukaya, ujuska wakatirono unu, rirenge za mara zahatu, ndahoni, roa ura zemezuri na ngaizo. Raizo zoka wazi Tanziani, abaha, raizo zara zi Tanziani, rahopa rae sempea, ufikiri wa wasangwa unawe video inu, rae sendika, mwana mshu hatu rehopa ra faiza, sendika he majonalisti, mrenge za mara zahanyu, za heze hazizinu, zifanshi hao, au kabanu ngabu andu mwanzani huwa mbao ka prezida zani ya todeziwa uwa prezida zani
o president Zali kana uwani wangena zere ngabo ze limit ne zenongo hizi zendao sha woi ye homa fatahu woi de mera wa he capital woi de mera wa home joys ya mo haina mungu ngene limit ya eka rekaudo buli ya wanwe fanya hizo wanzao abaka na ngo buli namna hiyo kaitina on politiki kaitina mo woi ya wola haina mungu ndo komea ngabo wanu kwa kwa komea sikari waza ama juzi mwishia Obama portofaroli wa he orange Angela Merino kaja waka ritsono kata izo akahamba kaja kana sens cha ekai jazinuzi ja izo na sens izo ndo kosi u lazima ringa jo rongoa lazima ka jo jibu lazima ka jo fanya reaction ya lazima wakati le moment est venu rudiri condamne tena izo mana jimla ikao hakondamne e makalima si sineze mesure la renga chaka jojo condamne we mwana nya mhumjini mwana nya mer wa humjwaezi izo ya rekabuliziwa yonge ule sao ani nyi wa komori nga mwanawe difference e mwana nya hade ziwa makali mekao yoti ya honda kaja kondamne zila ukaza kazireno wazazi wala wala wafanya nani shale o e mesure za rikwa hun la meri hakondamne baba la ibidi baba la ibidi rivire nziazini waji tuwati la zinu no kabati nziazini waji tuwati la zinu la desi desi isi rabia pane uo kabati taftibu na ubushiria wa komori wa ntipi ya nivanwali yo khair na baraka na ubushira tumu njema na umri mle na futuru njema na ma ngonjema za haidi ya ukaze tukume za miso zinunga mjoka yudu wakata heba shasha wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa baraka.